Mungu aliyemsaidia raisi akawa raisi atakusaidia na wewe ufanyike kile ambacho unastahili kufanyika. Usije ukamwangalia alafu ukaanza kunungunika. Utakosa kile ambacho Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yako. Kule tunakoelekea mbele, ni vyema uelewe hivi mpendwa, ya kwamba Mungu hajaacha kuwasaidia wanadamu including wewe. Moyo wako umeumia kwa sababu unafikiri rais tulimchagua sijui kawaje. Sikia nikwambie. Kitu chochote umesikia opposition ikiongea ni uongo. Kwa sababu hata kama ni wewe, uwezi kumpongeza yule ambaye ni opponent wako. It is natural for the opposition to oppose, na hiyo ndiyo kazi yao. Hile ambayo inaitagwa objective opposition atunanga kwenye nchi za Afrika. Kwenye nchi zetu za Afrika na kwenye nchi yetu ya Kenya, opposition haikuagi objective. Hapana. Opposition inakuaga ni serikali ikisema hiki na sisi tunasema hiki. Na inakuwa kwamba ndio inawapatia relevance. Na si kwamba ni wabaya, na sio kwamba ni waovu, na sio sio ushetani wao unaofanya wafanye hivyo. Hapana. It is the art of politics za eneo ambayo tunajikuta tukiwa, tumejipata. Mungu ametuleta na tukajipata kwenye eneo ambao siasa zake ufanyika hivi. Sikia nikwambie, wewe ambaye ni mtu wa mbinguni, elewa ya kwamba msaada wako hautatokana na wanadamu. Msaada wako hautatokana na mtu yeyote ambaye anapumua hewa kama wewe. Hapana. Msaada wako utatokana na mambo kadhaa. Number one, na Mungu aliyekuumba. Biblia inasema amelaaniwa mtu ambaye umsahau Mungu muumba wake, anamtegemea mwanadamu. Ni vizuri you guard against kumtegemea mwanadamu huku unamweka Mungu kando. Namba 2, msaada wako hautatokana na wewe kupokea kitu kutoka kwa mtu. Hapana. Msaada wako, baraka yako, your prosperity as a person, itatokana na kile unachompatia mwingine ukianzia na madhabahu ya Mungu.